shida hapa ya kisiasa. Kana rende? Nandu ma bidha mindo. Kana rende? Tuko na shida ya kisiasa. Tuko na watu wengi walianguka. Anastasia kutoka huko Yata alianguka na leo na bwana yake akamwacha na anahangaika. Hapa Kitui tuko na shida kuu ya vile wale watu wetu walianguka watasaidika. Na sistaki mtu kwa napenda watu. Lakini we have to be accountable. Kazi yangu Your Excellency ni hold people, my work is to hold people accountable. My work is to hold people accountable. Hello? Kazi ya Nimrod ni hold watu accountable. Wale watu tumepea kazi. Sisi tulitafuta serikali. William Ruto akapata kazi. Pamoja na Rigathi Gachagua. Na wakaandika watu. Na tumepewa, na ndio sababu niliseti waziri akuja alete timu yake hapa. Akaweka waziri ameweka timu kubwa hapa ambayo imepewa kazi na William Ruto. Kana atende? Lakini hiyo timu wamesahau ya kwamba wako na ndugu zao na dada zao ambao wana kazi. Halo? Hiyo timu hiyo mmepea kazi Your Excellency. Mimi nataka uiite kwa ofisi yako ikiongozwa na waziri Penina, mtu wa saa ingine anakuanga kuepa epa, ita yeye. Akae hapo. Terry atateremka tu kwa hapo juu yako, atateremka hapo chini. Tuwapate boardroom. Wale watu wenye tunahangaika, nilikutana na Wazamba nani Kingawi cha Kanangi akiuza nini? Mayu kwa soko. Na alikuwa candidate wa UDA. Your Excellency yes, endelea. Nataka uite hii watu wako wenye umepea kazi na utuite sisi wenye walipoteza tukae chini au watu mpaka vile mmewachunga watu chunge. Mena zobati nzuri huma zobeti yoyu. Habana kwe kaliko hu. Pae mundu kwe andu angetitoya. Hidi ondeno watuwe ya Penina. Kana rende. Nika ana kenyaka ana nikende temono. Lakini nuu utuwe vya we. Na mtu wanata kwe balawe ni mugamba nuu utuwe vya. Kana natende? Engineer Mwazia, no utuwezia we. Utuwezia mbene. Utuwezia tumekitaa mbitaku. Mwako na ndolo kazi. Na hiyo vita nimeanza leo Your Excellency. Na labda wewe uzime, haitazimika. Kwa hivyo ukitaka ishe, na kwa sababu wewe ni mtu wa kuzima, kama ulizima ile ya Meru. Hii ni kidogo. Hao watu wametusahau. Pishu wacha kunishika. Usiniguse. Kuja kesho. Sasa. Tulikuwa tunaingia gari moja tukiomba kura. Na wananiambia kaa waiting room. Ngoja. Nimeitwa. Na mimi nikitaka kwenda kwa Rigathi Gachagua naenda aniambi Nimrod kaa waiting room. Sasa. Mtu ananiambia nikae waiting room na Gachagua aniambi nikae waiting room. Kwenda au? Na kuomba kwenda yu? Hawana. Kweli. Kana natende? Na kauzu nuanaambia ni Mungu atakwako. Na Mungu atakwako tu kitaka kauzu. Tuo kiteka uzu, na tuo kitawendo. Nundo nizia na zitu. Na mwana nda kuna wana muthi. Tema kuna na mwalambila. Penina tuo utandika, mbako ota luchotu tuwewe. Moko, uka waando lokazi. Na inyake, Your Excellency ni kwa na familia yangu hapa, wacha ni malizi hapo. Na mama yangu yuko hapa, na nakuombeanga sana. Na my wife is here, my kids are here. Jamani kujeni kwa haraka haraka. Na mkikuja Your Excellency ile amri ulitoa ya kwamba tuzae. Tuongeze watoto. Mimi nilikuwa nimefunga lakini kutoka ile siku tulikuwa na karemba pale kwa Orino akapanga laini ya watoto yake hivi. Mimi nimeamua. Na mama tumekubaliana. Na ako na uwezo na ako na nguvu. Kana atende? Your Excellency, this is my family. Sitaki kuongea kwa sababu ya masaa, lakini it's very important nijulikane na mimi ni mtu wa familia. This is my mom. We lost our father na ametushikilia. This is my wife. I have a firstborn son. He's not here. And these are my daughters. I love them so much. Salimieni mkubwa, alafu tukae chini. Wapi Bazu? Bazu ile kijana akilela kwa wapi? Kuna kijana aliniambia asipo salimia Rikiji, Ata hizi vile anataka. Bazu wako wapi? Bazu.
Kameenda kulala? Aya, kuje bazu. Akomta? Ah, bazu, kimbia. Eva. Ah, thank you. Ah, kuja bazu, zalimia mdosi ndio tuite waziri ya